So our fathers, when they fail, the nation fails. I thank God kwa sababu mimi sio mzee sana. Na ninakumbuka, ninasikianga historia ya Maumau. The way they fought for this freedom. And because of them, tunafuraha. Wewe, kama baba, na mimi kama baba, kuishi kwako, kunaletea watu furaha, ama kunawaletea kulia. Wakati unapata kazi, unaenda kuburudika, kukunywa hiyo pesa, watoto wanalia ama wanacheka. Ile shida tuko nayo, nani ametuletea? Ni wa mama ama ni baba? Wa mama bwana asifiwe. Wazee bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko na kazi ya wababa. Baba akikosea, mnasikia vile lisemekana? Watoto waliangamia ngozi kwa sababu ya baba. Uchumi umeongezwa na nani? Baba. Koti inaongezwa mambo na nani? Baba. Sha haifanyi kazi, shida ni wapi? Baba. Kwako, wacha kabla hujapiga makofi, kwako nyumbani ile shida iko hapo ni nani? Kama kanisa haiendelei, shida ni nani? Wakili akishindwa kesi, shida ni nani? Baba. Kwa hivyo baba, mundo wa musie, baba ni kitu ya maana. Na ndio unaona hawa wazee wameamua leo kusimama katika pengo. Ndio sasa, kutoka sasa hautasikia kilio tena, kwa maana baba wamekuja kanisani. Wapigwa makofi. Hey! Rore! Kwa hivyo mimi kama baba nikianguka kwangu, nimeisha. Familia imeisha. Ninajaribu kusimama kiasi nyumbani. Hata niko na kiti yangu ile nakalia, nikukaa kama baba. Sasa, Your Excellency, kitabu nianze kuhubiri. Unaangalia 2027. Akuwe nani? Mambo ya rais wajana nayo. Anataka akuwe baba wa taifa. Pigia Bwana makofi. Na yeye akikuwa baba, lazima aangalie mambo kadha wa kadha. Tusilie baada yake. Na mimi kama just an evangelist, I would plead with you. Wakati utakuwa baba, God willing, kitu ya kwanza ni mshahara ya wabunge na maseneta kukatwa. Hii shida tuko nayo ya campaign, si ati ni mambo ingine. Saa hizi tukilipa MP 300,000, seneta 400, nani atapigania hiyo kiti? Hakuna. Lakini sasa anapata a million. Si ati ni sisi anapenda, ni kazi. Lakini ikipunguzwa kabisa, we will see the real servant. Kama utakuwa baba, that is the first thing. Mwenye atashindwa na hiyo mshahara, aenda wapi? That is it. Hata sisi wahubiri hatulipangu, lakini ni neema. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, tumesoma Zakaria ya kwamba Joshua alikuwa mchafu. Angalia mwenza kuone kama ni msafi ama ni mchafu, lakini leo mumejaribu kiasi. Hata mtu mbaya saa hizi anakaa mzuri, lakini roho pengine ni chafu, mwili ndio saa.
Uliza Gachagua atakwambia. Kama Joshua ni musafi ama ni mucha? Chafu. Joshua akasimamishwa akawa mchafu. Na kukasemekana hawezi kuendelea akiwa namna gani? Namna hiyo. Lazima avuliwe hizo nguo. As Excellency has said, hata kanisa, lazima sasa na sisi tusimame watu wachafu. Tuwatoe nguo. Sasa wakitoroa nguo watakaa aje? Hata wewe sikujui kama uko msafi ni vile tunaongea. Ni neema tu. Kwa hivyo Joshua akaambiwa, kwa maana uko mchafu, you cannot serve. Lazima utolewe nguo. Kenya yetu ni safi ama ni chafu? Security yetu ni safi ama ni chafu? PCMF yetu ni safi ama ni chafu? Wa mama wa guild ni wasafi ama ni wachafu? Pigia Bwana makofi. Kwa maana kitu kichafu hakiwezi fanya kazi. Allow me to say what I said. Ya kwamba, when God called Moses, Exodus chapter 3, he gave him an assignment. Hakuna mtu anaitwa na Mungu kama hakuna kazi ya kufanya. Hata hii grupu imekuja, ni kazi nataka kufanya. Hatujui kama wanaijua vizuri. Sababu hii kazi, sasa mshahara iko chini. Kulingana vile tumeambia baba. Musa akaambiwa, enda. Kwa sababu, kuna watu wanakaa kwa utumwa. Kwa miaka 430 in captivity. Hiyo miaka sio kidogo. Wametumwa. Musa ametumwa, enda. Na in fact, ukisoma vizuri, Exodus 4, verse 21, Mungu aliambia Musa, mahali ninakutuma kwa Farao. Na huyu Farao ni mungumu sana. Na mimi Mungu, nitafanya roho yake iwe gumu. Nani amefanya roho yake ikuwe gumu? Sio shetani. Mungu amefanya roho ya Farao ikuwe gumu. Na Musa ameambiwa, go to Farao. Na yeye nimesha mutayarisha awe mungumu. Lakini sisi hata pa kanisani tunafundisha watu ukiokoka, mambo ni nyoe. Wakati tu umeokoka, ndio kazi inaanza. Huduma sio rahisi. Uongozi sio rahisi. Farao akaambiwa atakuwa mungumu. Sasa nilikuwa najiuliza, Farao akifanywa na Mungu kuwa mungumu na afanywa na shetani kuwa mungumu, ni wakati gani mzuri? Yaani Mungu afanye Farao kuwa mungumu kwa roho yake ama shetani afanye Farao kuwa mungumu? When is it better? Ni wakati amekuwa mungumu kwa sababu ya Mungu ama ni wakati amekuwa mungumu kwa sababu ya shetani? Which is easier? Ungependa nani amfanye ngumu? Mungu ama shetani? Wanasema Mungu amfanye mungumu. Wanasema Mungu akimfanya mungumu ni afadhali. Wanasema afadhali akiwa mungumu kwa sababu ya shetani. Unajua hapa ni kuamua. Sawa. Afadhali Farao afanywe mungumu na shetani, kwa sababu Mungu akiingia, shetani anafanya nini? Anaachilia. Lakini Mungu akifanya mtu mungumu, utaenda wapi? Utamstaki wapi? Ogodhieku. Na ndiye anasema mlango ambao umefunguliwa na Bwana, hakuna anayeweza kufunga. Na yule ambaye ule mlango umefunguliwa na Bwana, hakuna anayeweza fu. Kwa hivyo Mungu akifungua milango yako ama afunge, sasa yeye ndiye
mwisho. Sasa Mungu akaambia Farao, I will harden the heart of Farao. Kama ingekuwa ni wewe Musa ungeenda. Na umeambiwa kabisa the heart of Farao will be hard. Ungeenda. Kioni ungeenda. Eh? Asa. Let me reserve that. Tumeambiwa kama nivyo mnataka kufanya, mutafanya hali ikiwa ngumu. Lakini sisi tunaomba ati mambo isoften. Ita soften. Mbia mwenzako, tunaenda ikiwa ngumu. Tunanunua maproti na hii uchumi. Watoto tunasomesha kukiwa kungumu. Hata hii safari zenu ni rahisi. Ama nyinyi mko na pesa, sisi ndio hatuna. Hata safari yenu sio ngumu. Ya 2027 sio kazi rahisi, lakini mnaenda ikiwa wapi? Ngumu. Watoto wangu watabadilika kukiwa kungumu. Nitasomesha kukiwa kungumu. Nitajenga kukiwa kungumu, hata zaidi imekwama. Lakini bado niko na imani, nitajenga tu kukiwa kungumu. Glory be to God. Pigia Bwana makofi. Kwa hivyo sasa maisha itakuwa rahisi. Mambo inaendelea.